Nyamaza, mark my words. Utarudi tu hapa. Utarudi hapa kunibembeleza. Wewe ngoja. Mimi sikutaki. Nilikuwa nataka tu hiyo chapter nimalize. Oh, yani umenibeba ujinga hivi? Sitaki story zako. Wena. Na kwa heri niende kwa mganga. Kitui nalala Kitui leo unijui. Enda. Kwa dunia mkaja na kwa hapa kama kataingia box. Ifanye hata mimi nimetoka class. Sasa? Kwa. Ukwaje? Unaweza kuwa mabeshte? Taki stoli zangu. Kibai. Ana kama tunasoma na wewe mimi. Tuone kama katarudi. Kikirudi ni saa. Kikosa kurudi ni saa. Kwaje kidogo? Sasa unarudi kufanya nini? Hebu nifungulie. Sasa unataka aje? Sinataka tuonge. Ai, si nimeona uko na speed. Wasimkua. Hey. Mambo. Poa. Ai, na venye nimeona umeniambia sijui uko na boyfriend nini. Wewe unaitwa nani? Naitwa Milka. Milka? Eh. Hey, Milka, malingo mingi. Kini sawa tu. Uko unadina nini huku? Niko shule. Shule? Eh. Oh. Mm. So, umesema uko na boyfriend? Eh. Oh, hii ako poa huyo uko na bahati. Hey. Sana. Mimi naitwa Peter. Mhm. Nilikuwa nimekuja kutembea hivyo, nikasema ni relax hapa kidogo alafu nirudi hivyo tao. Mhm. Kwani huyo boyfriend yako anaitwa nani? Anaitwa Peter pia, coincidence. Yeah, hiyo ni poa. Yeah. Kitawa kuangi wa mbaya. Mm-hmm. Hey, okay, ni mtu mnapendana kabisa? Sana. Oh. Mm. Hiyo ni poa watu kupendana hivyo. Mm. Hey, lakini hope pia mimi nitapata tu kasichana tu kazuri kenye. Kanye katanipenda hivyo. Utapata tu. Utapata. Eh, usijali. So, uwezi taka mtu mwingine kwa sahi? Mm-mm. Kwa sio cha nikuwe loyal, juna mpenda sana. Oh. Mm. Ayo ni poa. Mm. Okay, but tuende hivo. Mm. But before tuende, najua siku hizi maboyi wamekuwa mbaya. Mm-hmm. Pia mademu wamekuwa mbaya siku hizi. Mm-hmm. Wewe unapenda mtu lakini mtu ni kama hakutaki. Unaona? Mm. Kama hakupendi. Mm. Okay, boyfriend yako wanakaa huku ama... Sai yako? Sai yako huku pia. Uh-huh. Mm. Oh. Mm. So, ako tu wili ya? Yeah, actually, tunakaa na for now. Uh-huh. Tunakaa the same nyumba ya. Yeah. Mm. Yeah. Kuna time anaendanga places ama bado mnakaa kuanga na ya full time? Kuna time anaendanga. Sia tiendaenda, anakaa overnight, ataenda na rudi the same day. Oh. Mm. So, okay. Mimi naweza taka tumjaribu. Mhm. Ni mkol. Wewe umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Milka. Milka. Mm. Tusikie kama anaweza kuwa na mtu mwingine. Ukinajua ni uwezi aelewa sahi, lakini mimi nimewaifanywa hivyo na best wangu ma wanafanywa wangu hivyo. Lakini tunajaribingi tunaona tu kama mtu wa koloyo kabisa. Ni sawa? Kwa sawa. Mhm. So unamuamini kabisa? Sana. Lakini huyo ako na bahati. Sijui kama niko na credit hapa. Mbona ninunue credit? Huyo ako na bahati. Kabisa. Kupata kaldem kalembo hivyo na kaeze mshit. Mm, siezi mshit. Ako na bahati. Si please niandikie tu namba yake hapa. Hadi ni Joffred. Unajua? Ah. Sio ni mtu mnapendana tu kabisa. Sana. Wow. Mm. Sasa fanya hivi. Mm. So feel relax. Siwekele tu bags, nitaku drop tu hivyo. Weka tu bag. Sawa, ina shida. Mm. Niziweka hapa chini. Mm, sawa, unaweza tu weka hapo. Sawa. Mm. Mbona yetu mkol tusikie. Pia anasema. So tukionge na yeye, usionge kwanza. Sawa. Sawa. Mm. Tusikia venye iko. Hello.
Hey, ni aje bro? Poa, ni nani? Mimi naitwa Peter kama wewe. Yeah. Basi ni Peter naongea naye. Ni Peter. Oh. Hey, yeah. Uko tu? Niko. Niambie. Nimesema nikusalimie. Bado mnakuanga na kale kasista. Okay, kuna kademu nilimuona na wako lakini ni kasista kangu. Wewe unijui vizuri lakini yeye ananijua. Ni kasini yangu kidogo. Ni kazini yako. So nikuulize. Niuliza. Demu wako anaitwa nani? Nauliza tu, sina mbaya. Demu yangu. Unataka kujua demu yangu? Nataka tu kujua nisikie kama ni yeye. Ukisema jina yake wajua nitajua ni yeye, lakini ukisema jina ingine nitajua si yeye. Demu yangu anaitwa Tanasha. Tanasha? Mnapendana na huyo Tanasha? Ni kuuliza. Sasa hizi nakula wapi wewe? Demu yangu ananiweka vizuri. Okay, ni kademu kako na do? Unasema demu mama. Uko na bahati bro. Maisha nakula vizuri hadi kagari. Wewe uko na kabahati bro. Okay, nilikuwa tu nataka kujua hivyo. Jua nashindanga akituchocha, sijui ako na boyfriend, sijui anakaaje. Tube hata ni kama mbiashana. Kwani ni demu gani huyo? Nauliza tu. Okay, huyo Tanasha. Okay, ni mtu mnakuanga mnapendana kabisa, that is. Huyu hadi tunakaa na yeye kwa nyumba moja. Kwenye nilihamia. Na huku hivi Thika. Ndio ninaishi na yeye. Sahi uko Thika? Sahi uko Thika? Mimi napeleka ngo hadi kule kunaitwa Kirimani huko. Sasa hiyo ni poa basi. Kwani huyo mwenye unaniambia ni nani? Alikuwa kazini yangu lakini wale makazini wanaboingi tu hivyo. Kaa ni kazini yako huyo maybe ni nilikuwa anataka tu kitu nimalize hiyo chapter. Lakini huyo mnapendana. Mnafanyanga mapenzi ya kila aina. Huyo tunapendana vibaya sana. Sawa basi. Hebu salimia huyu tuko na yeye hapa. Hebu mpe simu nimsikie ni nani. Yeye ni Peter. Inani? Ati unajifanya hadi unijuje hadi sauti yangu. Kumbe asubuhi kutoka kwa nyumba unaendanga kwa huyo mama wako wa Thika. Sasa wewe ni nini? Ati sasa mimi student na juu sina pesa, unanicheat. Wewe sasa ni yani shwali. Hadi wewe umevadua kuna kitu kama hiyo. Unatafuta pesa ama ni nini? Ati sasa hii ni kutafuta pesa, alafu siku kwa nyumba unakuja hapo unanidanganya. Tunatafuta pesa ni nini? Na ndio maana ile siku ndio maana usiku ukipigiwa simu kwa nyumba unaendanga kuchukulia huko nje, nikishina nikuuliza usemangi. Kumbe ni huyo mama, nadhani huyo mama mwenye nakupa pesa mta last naye long. Wewe umenota nguo zangu mingi nimezihamisha wewe. Nyamaza, mark my words. Utarudi tu hapa. Utarudi hapa kunibembeleza wewe, ngoja. Mimi sikutaki. Nilikuwa nataka tu hiyo chapter nimalize wewe. Yani umenibeba ujinga hivi? Sitaki story zako. Wena. Na kwa heri niende kwa mganga. Kitu nalala kitu leo unijui. Enda huko. Mbwa sana. Bulo unakataa mali safi hivi man. Achana na huyo tunapatiana nini? Siwaende waone na huyo mganga. Kudane na yeye. Pole basi bro. Tutaongea basi. Lakini wewe umefanya kuzo yangu vibaya, lakini sawa. Hapana, si ati nimemfanyia vibaya, ni pesa tunatafuta. Sawa basi. Enjoy, wewe enjoy, tutaongea. Hata amejama amekata simu. Yaani anaweza nifanyie hivi? Sina kwambia venye wanakuwa. Na mimi ati nakuwa loyal kwake. Ni watu wako hivi. Hadi kuna siku sinangi class ati nimpikie. Ati hadi na order favorite food yake. Kuku. Okay, kwani ni mhadi za maji. Hadi ajaiva huyu mvulana, hadi ajaiva. Na si ati yako na pesa, hadi ana kitu. Hadi hakuna kitu wako na imagine anafanyia hivi. Okay, ni mtu mseya yako na gari, maybe kubwa. Gari wapi? Hadi boda yako nayo. Hadi wacha boda, bicycle yako nayo. A simple bicycle, you cannot afford. That's why kanawekwa.
Lakini wajua sasa nyinyi na mnatakanga ati watu wenye ati mna haso pamoja sijui nini. Siku hizi wako hivi mpaka wao wako ni machinda. Mnafaa kukaa pamoja. Tu hustle pamoja. Mglo tu pamoja. Yeah, can you jinga tani huyo? Tena tu naye ini ulikuwa unasema je tunatafuta mtu? Mimi natafuta mtu lakini wajua sasa wewe uko na huyo wako. Ah, achana na huyo. Lakini taendelea tu kutafuta. Si mtafutie tu kademtu. Hata mbona unatafuta mwingine na niko hapa? Mimi by the way